hapo, sio mtu kishafika hapo. Anataka ajikatae tu aondoke, yani kama mimi na sifa zangu. Na sifa vipi wakati ni biashara hii? Watu walikeza fedha. Kwa hiyo ina maana ilikuwa mwanzo lazima kwenye namna watu kuongoza. Na mwanzo ilikuwa kidogo serikali ifao. Sio sana kufuata mambo. Ilikuwa inaonekana kama wasanii wanaonewa. Sio kuonewa, it's a business, biashara. Una invest more than hata milioni 500, milioni 600. Silingi achukua ningeenda kulima mahindi. Na ikeza kwenye kichwa cha sanaa kwa kutegemea kwanza iuzike muziki ili return yango irudi. Ili show upate. So msanii anakuwa ndio msanii wa Wasafi wanapata ukubwa na fedha nyingi, wanakuwa wanajiita hadi matajiri kwa sababu waliwekezewa fedha. Muziki kwa maneno matupu huingizi hela. So unavyoamua kutoa milioni 500 milioni 400 kuingiza katika kariera yako, halafu hela zako za kuingia unaambiwa unataka ukimbie unakimbia wapi mchio kwanza? Ndio hapo kunaibuka. Ndio inakuwa. Unaibuka mkwara ule wa. Mwanzo litokea ilienda mpaka ilifika pako mara hisi na nini. Uzuri tukaelezea vizuri kwa rais. Kwa waziri tukamaliza vizuri kwamba hii ni biashara kwa hivi na hivi. Watu wako ah, ni kweli. Yaani kwamba hii ni biashara. Kuna biashara. Kama unataka kuchukua biashara yote hisa kwako peke yako, chinua hisa za mwanzo. Kuna maana mwanzo ilikuwa, lakini nafikiri siku zinazozidi kwenda watu wazidi kupata hela. Unajua zamani pia hata Marekani kulikuwa kuna mambo hivyo. Ila sasa hivi wa Marekani wanatambua kama hii ni biashara kama biashara nyingine.